Jena henu etu mkonde wali ndi Uganda wali watu nguza manifeste so kiti dala mugwangu kubeda mlimi wabaliko wale mkulaba. We must defeat this conspiracy. Completely. Tumukunda sinde kumukulu na nyuli nsongi sinja uluwache asaze wakuchikola. Yenye mdi ulenkula za government sinja ulezi kumila bantu. Abaliko wale mkumili bijabu ya wabiga. Nga kikisira nuba jukirwe. I want to use this opportunity to invite you, the disabled one. When five people present you in parliament, they've never even proposed anything like this. Nothing. Because these people you hear called women. Ah, let me say this song is in your Zagan Dok Soki Rakunga Kwasi Dwa. And to be a Gwanga. And I want to call the women of Uganda to vote people like us. Because we are right to expect them to be in the country. A child who is born like this does not even qualify to go to school, even when he could have gone to school. Yes. You know very well that they want to sacrifice albinos. I'm glad that the representative just seated here. Yes. Amu kumana chisini cha rundi Uganda kwa sana wakulemizi wawaliko ule mwam. Abeta yuku mkulu ngu basi mijini tumukunde. Olokule ngiri wala naba juki ram. Kwa minister, wameka over set ministers. Yungumanyi nga wali kwa mkoso umibili jawa. Echo nacho wakende kwa. Tusa suri waka sala katono. Na ate wabutu kwa mtebe kwa kwa msala. Batu wala kuhona. Ebi wanga bitu wabadu wakisati nba wakisipa muna mateka. Abudala mulimama inichi wano kufanyima. Laba vyo kuhindo kuli yapa jina vero diyo kurumba. Olukuna liyaba date kizi kuchalo katogo. Yapu babu wakisi bemigo. Aba mungu wakuida wa sanguida malwali la genja ulo. Mchitutu nga babu wakusimu na amanyo. Aba sinzo kusiba kuliko na chimba jali yangu ni yakubidwa. Eliso no kumenyo mkono. Katoro bati deliver wachi wanuka. Nga iba tu sinu kumujia mwa banyo. Bado banyo nyode. Hivi abade wom. Kuto kaya wati nje kulare wetu. Nagezo kunda mo. Kulumanga ni mwega vechi kumewa kwa ichi vule manju. Inga nje wankuwa wangamu. Chibwe gove rane chuwa muka udara. Baba nge wama nye tuto wakila chibwe. Baku kumkona ni kuku mkona. Walubu tambi wako tuwa kumasimu ngabulaga. Abebio kuina kabakola. Efuji kubantu bano. Mbaye do mwana tese we mbero yo mulaba. Uyo mugumu. Mugumu. Ba datige abadi wagala ni kuaga. Ebe mali sabu la chuan kuhitro kuna la moli re. E mkuu na langi ya kampeni se. Baadhi mizi zoku tuzanga chiko bikuonda. Kaku mi kubaja se. Taxi yo njelo na taxi yemi ya nume wange hunda. Mwe mwajida basirikali basabo ne banyabo kumijimbagano jonna mu video bubadde butambula mu bulabye ne bakuba abatuuze Dambata lewo na David Musika yankole bakusakide gulino Babukede TV.